mambo madogo. Mina wanangu kumeki drip mambo madogo. Mina wanangu kumeki drip mambo madogo. Mina jis kumoka CBD mambo madogo. Yeah. Mambo madogo, mina wanangu kumeki drip mambo madogo. Mina jis kumoka CBD mambo madogo. Hey! Yo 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 yo. Madudu Nation. Worldwide, my friend. Manze, I'm so happy, manze. Una feel aje leo? Leo yani? Yeah. Toka nizaliwe sijai kuwa happy the way I am. Ushona kam chizi anakuambia I'm broke, handsome, I'm happy. Ndo sasa mimi naweza chukua hiyo phrase leo nikaiweka, but simaanisha ti broke eti break ya nini, anamaanisha brokenness yenye nimeitoa kwa maisha yangu. Ni kuna loophole nilikuwa nafikia sasa I cover, but at this age, at this time, Mungu tunashukuru. So anything is possible as long as you put your mind into it. It's like impossible. Sindio manze? Na focus yako tu kuigather na kuweka place moja. So mzee kujui mwanzo intro. Introduce kama mzee kujui mwanzo. Manze mse mwenye anijui manze, itabidi mwanza umenijua kuanzia saa hii. Mimi manze ndio Madudu manze. Kindu cha Instagram ama Instagram handles at madudu_kenya manze niko hapo manze. Twitter hivyo hivyo manze. Kindu cha YouTube pale hivyo hivyo manze, Madudu wara wara. Alafu bro, Madudu ni msanii mwenye amekuwa. But sasa Madudu ni msanii mwenye amekuwa akiandika mangoma, but sasa ana record mangoma na ana perform mangoma. Personally, ulifila je kuwa one of the biggest legends, Sharama, manze. How was it? Wow, msalimie kwanza manze. Yani hata nasafa kusalimia na mikono miwili maana yani ndo nakwambia ndio same way unaanza kusema unafocus too much focus kwa kitu unafanya na dream is vali ni hivyo tu. Ever since me did collab with Sharama, tulipatana na Sharama, nikakuja nika upload picha Instagram nikiwa mimi na Sharama nikasema tutafanya collab. Kufika hivi Sharama ananipigia, niambia tulifaa tutafanya collab na mpaka sasa uniambia tutafanya collab vipi, unaona? So kwa akili yangu nikaona huyu ni mtu mwenye amenikubali zaidi na amekubali kitu yenye nafaa fanya So nikaamua sitamwangusha, nitafanya. Na hata nikuambie kitu fani, kitu cha kushangaza, ni kama miracle. Hata tukifanya hiyo collab sikuwa najua mpaka venye tutamanuva mpaka kwa video, lakini Mungu ataitoa Mungu. God is amazing. Mungu ataitoa. What to expect now, like umeanza pesi, umeanza tunakuwa kwa sifu ni sasa. Sahi, ni kubaya. Kitu naweza sema ni kubaya. Kama wewe ni fan, kama wewe uko anywhere, uko mbali sana, uko karibu na mimi, songa karibu, manake ni kubaya. Vitu zenye ziko kwa music bank ni kubaya. Mwanzo tutapele ni moja, ni tutataka mafanzo wajue, utuwache na mafanzo wetu na kama ni inakuwaje dogo langu Madudu? Yeah. Apo ulipo uko fresh mwanangu? Nilipo mwana ni fresh na brand na waza cash. Ulipo hali ni vipi ama mwani ni mishikaji? Maze mambo ni hayo, maze Twenzetu uko, level ni shere. Level ni shere, umelikumisha kitu moja tu. Wera milen, a young person, unafanya hip hop. Unalewa, true music. Au feel ku, unalewa. Kulingana na mimi kama sahii, sahii niko na ngoma na Mr. Blue. Abaisa. Na hiyo ngoma yangu na Mr. Blue ni ngoma yenye iko na ni ngoma yenye sitaongea kwa undani, but ni ngoma yenye iko. Unaona? Wakati wake ukifika tutairelease. Genge tu na release anytime soon. Kusema kweli sijabarikiwa hiyo sekta. So siwezi kaingiza mkono wangu mahali. Unaona? So siwezi. Niko out of reach. Saidio sitaongea, lakini ukitaka hip hop zile ngumu za kuelimisha jamii kio cha jamii, nifuate mimi, subscribe hapo manze. Manze, you're good for manze. Shukran manze, na nashukuru sana. Mimi I'm a proud human manze, I'm a proud human. Yani mimi niko proud sana kwa kujua kwanza manze mimi ndaka tisho yangu manze, ambia watu manze, brand itself in the town, brand Madudu Nation. Manze hakuna venye unakuwa mjini manze naona brand manze. Tisho ziko manze worldwide manze kila mahali. Njoo manze, unaweza niulizia Instagram, tisho nitapata vipi? Ama unaweza niulizia hata hapo kwa YouTube comment box manze, nitapataje tisho? Unaweza nibamba sana ukishare stuff zangu nikaamua kutumia hata tisho ama nikaamua kukupatia za. So kila kitu inawezekana. Anything is possible. Kila kitu inawezekana. Special normal leo. I can't do it. Tugojee nini? Manze, kitu naweza sema manze, leo usiku server sitavunja. Manake si zangu, sawa. Sitavunja. Lakini ila but nimetumia maneno mangapi? Lakini ila na but. Nimeweka mpaka Kiingereza bro, ni kubaya manze.
Tune in manze each and every time, each and every day pale. Ukiwa YouTube ni Madudu wara wara. Ukiwa YouTube ni Kisau Whitney ni show. Hey, thank you. Mambo madogo, mina wanangu kumeki drip mambo madogo. Mina jizz kumoka CBD mambo madogo. Yeah, mambo madogo. Mambo madogo, mina wanangu kumeki drip mambo madogo. Mina jizz mama sura mamangu na goma. Wale waloko na mii watakoma. Ufile yani huli mzuka. Mambo kosi mambo tuka mikanchongo mkwale. Hama noma wapitia masta. Yuka na te, sija moka nuka soma nuka izi toka jana. What? Kuna katu, mitala katu. Misosi kibao, nani na machapati. Twenzetu tukapoteza wakati. What? Wacha nipige bomba kama kawa dogo. Shuka na kina guru, jukala itakuwa hii. Matasha kina maru, kiyata tufike mjini. Let me love more, I just know. Oofus boy, let me love more, I just know.